بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سينا مانينو ماريفو هاي فكريككم ندن ديكتان بسم الله هابا سمع شيخ آدم بن أحمد نيناني لازم ممجوه وينجي historia yake hamuijui. Sheikh Adam bin Ahmad mimi ndugu yangu mkubwa, yeye Adam Ahmad, mimi Talib Ahmad. Mzee wetu sisi bwana Ahmad bin Abdullah, sisi ni watu wa wilaya Mkuranga Pwani. Mbunge wetu Sheikh Ulega Pwani, yani kuna Kisiju na kuna Kwale kisiwa. Baba yetu sisi alikuwa mtu mkarimu sana, maskini sana. Ukarimu wake Mungu akampa utajiri mkubwa duniani, sio pesa, sio dolari wala dirham wala alimpa wanawe wote mashehe na wajukuu wote makuraa, ndio hawa Adam Ahmed wa kwanza kuzaliwa. Sheikh Adam kwetu sisi kazaliwa Jabir bin Ahmad, ndio aliosomesha kina Sheikh wa Mkuranga, Masheikh Hamasi, Koma, Kwale, Mafia. Watatu ndio mimi, ghaniyu ani taarif. Kanichukua mimi na miaka mitano, kanilea, kanisomesha na walosomesha wengi, wakati hautoshi. Baba yetu alimchukua Sheikh Adam bin Ahmad kumleta kwa Sheikh Kisiju Ziweziwe. Akasoma kwa Sheikh Abubakar bin Saleh Mzeobe, akaja Saidi Huseni Badawi. Naenda haraka haraka kidogo, 1954 Saidi Huseni Badawi kaja Dar es Salaam. Mimi nimechukua riwaya kwa wenyewe mabwana, kafikia kwa Sheikh Ramadhani Abbas. Na Sheikh Ramadhani Abbas alikuwa karimu, haijatokea mfano wake Dar es Salaam. Sheikh Hassan bin Amir kafikia kwake, Said Hussein kafikia, kila mtukufu na mazoone kafikia kwake. Akaenda Kisiju Said Hussein Badawi kwa Sheikh Abubakar kumtembelea 54 mwaka 54. Akakuta vijana wawili wanasoma vizuri sana, ndio Adam na Alhadi, Sheikh Alhadi Ashkar. Lau samahti, nipe hawa vijana wawili nikawalee niwazidishe. Sheikh Abubakar bin Saleh akampa, ndio akaja Dar es Salaam. Kwa hivyo bado walifikia kwa Sheikh Ramadhani Abbasi na walisoma kwa Sheikh Ramadhani Abbasi. Hata Sheikh Alhadi na Sheikh Adam bado ni Sheikh wa Sheikh Ramadhani Abbasi. Ikaanza madrasatu Badawi ikizunguka mtaa Walikoma, ikaja zamani ikiita New Street Mkunguni, imezunguka mpaka ikajengwa pale sasa hivi wanaita Raudha. Ni ile kwa Badawi, hata kuyasema alopita. Fakhalafa min baadihim khalfun, kaja watu sisi wadogo pale tumesoma Badawi ya hapa, manbau alilmi fi sharqi alawsat fi mashariki yote. Akaja Saidi Ahmad Ahmad Badawi ni baba pale, wakakusanyika mtu na ndugu yake wote wanafundisha. Fakhadhna alilm min manabiha wa min usuliha. Baada
kama mnavyojua mambo ya hijra ni sunna kwa mitume wa ibadillahi salihun na wajawema. Ikatokea jambo kidogo pale, Sheikh Adam 1900 kahamia 1974 kaanzisha pale Temeke tu kutoka sasa. Ilmu na mamba ya vijana hawa wote itoka pale Afrika Mashariki na ya Kati. Samahatu Mufti, nilikwenda Uganda, Muammar Gaddafi alifungua msikiti mkubwa Uganda, wote tunaujua. Akasoma kari mmoja, watu wote wale una raha. Baada hapo mimi nilimfuata, na siku ile walihudhuria watu 10,000. 10,000 watu walihudhuria. Old Kampala. Wewe kijana unatoka nchi gani unasoma vizuri namna hii? Mimi mwanafunzi wa Sheikh Adam sallallahu alaihi wasallam. Sichukui muda, naenda haraka haraka. Kwa hivyo elimu zote zilizaliwa pale. Sheikh Adam katika kufundisha elimu zetu hizi za dini ya Kiislamu amesimama katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na Qur'ani na Sunna 60 ama miaka 60. Kazaliwa 1942 mpaka jana alikuwa anafundisha. Kitandani kwake wakati anaumwa, wamekwenda watu wengi umwe, anaswali pale pale na anasomesha pale pale. Maana ukija atakwambia usifanye hivi, usifanye hivi, alafu anakuombea dua yeye mwenyewe. 1965 kasomesha Bohora School, zamani tukiita Cameo pale, watu wa Dar es Salaam. Siwezi kumaliza bwana huyu, lakini sifa zake zilompa najah na ushindi. Bwana huyu ni mambo mawili, yako 12, lakini mawili haya na sio tuyashiki. Kwanza alijishusha, alijishusha. Tilka darul akhirah najaluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal'aqibatu lilmuttaqin. Kutakumudhi Sheikh Adam, mwambie twende kwa wakubwa. Basi ashakukimbia. Akila kwa amali ya mkono wake alikuwa driver wa taxi. Sisi katolea kwa taxi kituo cha kwanza Muhimbili, ndio kituo cha taxi Muhimbili mwanzishi ni yeye. Cha pili cha Ng'ombe Polisi mwanzilishi ni yeye. Kalea basa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hii ya kwanza. Ya pili alikitosheka na alichokuwa nacho. Hadha wa ma'alaina ila albalaghi mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.